Kwa Dar es Salaam hapa tuna Masaki, alafu kule China tuna sehemu inaitwa Victoria Peak, ipo ndani ya mji wa Hong Kong. Leo hii sisi tukiambiwa tukaishi Masaki, wengi tutaogopa, gharama ni kubwa, alafu kule pakishua. Je, Hong Kong kule Victoria Peak tutapaweza? Hapa ili upate nyumba ya kupanga uwe na kuanzia trilioni 2. Yani trilioni 2 za Kitanzania utapata nyumba ambayo kuna parking ya gari juu ghorofani na lift ya kupandisha gari yako mpaka huko. Ghorofa zimejengwa mlimani. Wanasema Victoria Peak ni eneo liliko juu kabisa kijiografia ndani ya mji wa Hong Kong, likiwa na urefu wa mita 552, yani futi 1811 juu ya usawa wa bahari. Ni moja ya maeneo yanayovutia wageni, matajiri, wafanyabiashara wakubwa na wageni wa kimataifa, si tu kwa sababu ya mandhari ya kuvutia, bali kwa sababu ni maskani ya matajiri wakubwa wa Asia na dunia nzima. Baadhi ya nyumba ni za kifalme kwa maana halisi ya kwamba kuna mabwawa, sinema binafsi, bustani ya hewa ya bandia na sehemu ya kutua helikopta. Kingine kuna majengo ya kisasa ya ghorofa nyingi, mfano Sky High Residence Opus Hong Kong iliyobuniwa na Frank Gehry. Mandhari ya usiku inaelezwa kuwa moja ya mandhari 10 bora duniani, inavutia matajiri na wapiga picha wa viwango vya juu. Kwani ukisimama juu kabisa kwenye Victoria Peak, unaweza ukaona Hong Kong ikiwa chini. Kuna lifti za magari, yani magari ya kifahari hupelekwa hadi ghorofani kwa kutumia lifti maalum za kisasa. Zaidi, kuna mfumo wa usalama wa ndani kama AI, retina scan, voice detection na drone patrols. Wengine hutumia helicopter pad badala ya mlango wa kawaida kufika nyumbani kwao. Kuna Peak Tram, treni ya kihistoria inayopanda kwa mwinuko mkali sana hadi kilele, mojawapo ya treni kongwe zaidi barani Asia, ilianzishwa 1888. Mita hii wanakaa matajiri, watu maarufu kama vile wamiliki wa makampuni makubwa ya Asia kama Alibaba, Tencent, HSBC. Kuna wanadiplomasia, wanasiasa wa zamani, matajiri wa bara la Asia, Waarabu na Warusi. Pia baadhi ya wakazi hawakai humo, ni wawekezaji tu walioweka mamilioni kwenye mali hiyo kwa ajili ya hadhi au faida ya baadaye. Nyumba nyingi zina bustani za ndani zenye hali ya hewa ya bandia, yani msitu wa mvua ya Arctic, chumba cha barafu ice chamber cha kusaidia ngozi, kuna vault au vyumba vya underground binafsi vya dhahabu au crypto. Wakati bado umezubaa, sikia hii, kuna vyumba vya VR vinavyojigeuza kuwa mazingira yoyote duniani kama bahari, mlima au Mars. Baadhi ya nyumba zina wafanyakazi zaidi ya 50, wapishi, madaktari, walinzi, wataalamu wa usalama na mitandao. Kihistoria, The Peak ilikuwa eneo linalohifadhiwa kwa wazungu tu wakati wa ukoloni wa Uingereza karne ya 19 na 20. Baada ya China kupata uhuru, eneo hili liligeuka kuwa maskani ya matajiri wa Hong Kong, Japani, Korea Kusini na bara zima la Asia. Eneo hili halijawahi kuporomoka bei hata wakati wa mgogoro wa kiuchumi duniani. Nyumba za The Peak hubaki vile vile, immune to collapse. Hilo eneo ni maarufu zaidi duniani kwa sababu utajiri wake upo juu kuliko popote Asia. Historia ya kikoloni na kisiasa, teknolojia ya maisha ya baadaye, usiri wa hali ya juu unaovutia wafanyabiashara na matajiri wanaokimbia ushuru na siasa.